Jesus at the center of it all. How to open closed doors. Hallelujah. How to open closed doors. Na tukisema doors ama milango kwa Kiswahili, tunajua hiyo ni nini. Bwana asifiwe sana. Ni kama hili kanisa ama hili jengo liko na milango. Na katika hili milango kila mmoja wetu alipitia katika mlango ndio aingie mahali hapa. Bwana asifiwe. Kuna wenye walipitia ule mlango, kuna wenye walipitia huu mlango. Haleluya. Na ungekuja ukute ama mwenye alifika hapa wa kwanza, akute hii milango imefungwa na hana kifunguo, hawezi akaingia. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hii milango haijamruhusu kuingia ndani. Haleluya. Atabidi afike mahali hapa, atoke, arudi, aende nyumbani, achukue kifunguo ili akuje afungue aweze kuingia. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho ama katika maisha yetu ya kiroho, kuna milango ambayo tunafaa kuingia ambayo imefunguliwa. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Ufunuo. Hiyo ndio itatupea milango ni nini ama kufunguliwa kwa milango ni nini. Katika kitabu cha Ufunuo 3:7. Ufunuo 3:7 Biblia inasema, na malaika, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungai, yeye afunga wala hapana afunguai, na yajua matendo yako, tazama nimekuweka mbele ya mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa hakuna awezaye kufunga. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika maisha ya kiroho ama katika ulimwengu wa kiroho, Mungu ndiye aliye na vifunguo vyetu sisi kama Wakristo. Haleluya. Tumempokea akatufanya kuwa wana. Kwa hivyo wakati wowote tunataka kuingia ama kumiliki baraka zetu, lazima tupitie kwa mlango uliofunguliwa. Na Mungu ndiye aliye na kifunguo cha hii milango. Bwana asifiwe sana. Ni mlango gani katika maisha yako unataka ufunguliwe? Na sasa ninataka kukupatia vifunguo ambazo utatumia katika maisha yako ya kiroho ili uweze kumiliki baraka zako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna vifunguo katika ulimwengu wa kiroho. Kama vile tuna vifunguo katika ulimwengu huu wa sasa, tunaweza kutumia kufungua vifunguo vyetu. Bwana asifiwe sana. Tunafungua milango yetu, inaturuhusu kuingia ndani ama inaturuhusu kutoka nje. Haleluya. Kama vile milango ilivyo na sehemu mingi ya ufunguo, kuna vifunguo vinatumia lock, kuna vifunguo vinatumia kafuli, kuna milango ingine inatumia aina ya vifunguo ili iweze kuaccess kuingia. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho, tuna vifunguo ambavyo tunafanya tutumie ili tuweze kuaccess baraka zetu. Ni kwa sababu ni zetu na tumepewa. Bwana asifiwe sana. Lakini nini inafanya tusifikie baraka zetu? Ni nini inafanya tusiweze kumiliki baraka zetu? Ni kwa sababu milango imefungwa mbele zetu. Haleluya. Milango imefungwa mbele zetu. Na ndiposa tuweze kufikia hizi baraka, lazima tufungue hii milango. Bwana asifiwe sana. Na kifunguo ya kwanza, haleluya, kifunguo ya kwanza ya kufungua mlango wako ni katika hali ya repentance. Bwana asifiwe sana. Katika hali ya kutubu na kukiri dhambi zako. Katika ulimwengu wa kiroho, usipokuwa na kukiri, usipokuwa na kutubu dhambi zako, hakuna siku utaweza kupitia mlango uliofunguliwa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu, kwa nini ninasema kutubu? Ni kwa sababu kutubu, tunafanya dhambi kama wanadamu, tunaasi Mungu kama wanadamu. Sometimes tunajikuta tumefanya, hata kama tumeokoka, tunajikuta tumefanya mambo ambayo haifurahishi.
hayafurahishi Mungu, mambo ambayo haimpendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kuna mtu ako katika hii nyumba siku ya leo na amekwazwa hii wiki, lakini hajasamehe, lakini ameingia katika hii nyumba na anangoja amiliki baraka yake. Bwana asifiwe sana. Usipojua kusamehe, usipojua kutubu mbele za Bwana na mbele za wale wanaokukosea, hakika hautaweza kumiliki baraka yako. Bwana asifiwe sana. Hii ni kifunguo namba moja, kifunguo ya kwanza. Haleluya. Na wacha nikuibie siri. Ukijua unakuja nyumba ya Mungu kama umekosika, kama roho yako imejaa huzuni, roho yako imejaa uchungu, roho yako haina furaha kwa sababu umekwazwa, ama kwa sababu ulijikwaza. Hata mara mingi huwa tunajikwaza, hata wewe mwenyewe unajikosea na unajifanya unajikuta umejikwaza ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Jifunze hata kujisamehe hata wewe mwenyewe. Unatubu dhambi zako wewe mwenyewe zenye umefanya, unajiachilia mbele za Bwana ili Mungu aweze kukupatia kifunguo cha kufikia baraka zako. Haleluya. Na nataka tusome katika kitabu cha Yeremia. Nitaenda haraka kwa sababu ya wakati. Kitabu cha Yeremia, Yeremia 6 na mstari wa 20. Ndio tusikie. Tumesoma neno kwa Revelation ikatuambia Mungu ako na kifunguo cha kufungua na kufunga. Na akifungua hakuna atafunga, na akifunga hakuna atafungua. Bwana asifiwe sana. Hii ni kumaanisha kuna milango pia Mungu atakufungia, ni kwa sababu ya kutofanya vile anataka. Haleluya. Sometimes tunachukua hili neno ati ya kwamba mimi Mungu amenibariki, na akinibariki na hii gari, hii gari hakuna mtu ataweza kunizuia kwa sababu ni yangu. Bwana asifiwe. Mungu hako na uwezo wa kukuzuia hiyo baraka, ni kwa sababu haufanyi jinsi anavyotaka. Na kutofanya jinsi anavyotaka ni kutubu na kukiri dhambi zako mbele za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumesoma tukasikia yeye ndiye ako na kifunguo na ametuweka mbele ya marango yaliyofunguliwa. Tayari amefungua marango ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu jiulize, ni kwa nini hautembei katika hiyo milango na imewekwa wazi? Tayari imefunguliwa. Biblia imesema amefungua. Tayari ameiweka wazi. Kwa nini haupitii katika ile milango? Jiulize hiyo swali. Na ukijiuliza hiyo swali, utajua ni kwa nini haujapitia katika ile milango. Na ndio sababu siku ya leo nataka nikuambie kwa nini haujaweza kupitia ile milango ambayo Mungu ameweka wazi mbele zako ili uweze kuipitia. Haleluya. Kwa hivyo tusome katika Yeremia 6 na mstari wa 20. Biblia inasema ya kwamba yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na urudi kutoka nchi iliyo mbali? Sadaka zenu za kuteketezwa hazikubaliwi, wala dhambi zenu hazinilidhii. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nimeweka makwazo mbele ya watu hawa. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba ati kwa sababu ya dhambi zenu ambazo haziridhishi Mungu, dhambi ambazo umetenda hazimfurahishi Mungu. Biblia yenye nilisoma inasema ya kwamba basi nitaweka vikwazo mbele yenu. Ukisoma hiyo Yeremia 6 yote ni maasi yenye ilikuwa katika nchi ya Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akawa akinena na mtumishi wake Yeremia, akamwambia ya kwamba ni kwa sababu ya mambo ambayo watu hawa wametenda na wamekataa kusikia mausia yangu. Biblia inasema, ukisoma kuna mahali utasikia Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu wako na masikio lakini hawasikii, wako na macho lakini hawaoni. Bwana asifiwe. Mungu anawarekebisha lakini hawarekebiki. Mungu anawarudisha lakini hawarudi. Haleluya. Na ndiposa Bwana akasema, nitaweka vikwazo mbele yenu. Nitaweka vikwazo mbele ya watu hawa kwa sababu wamekataa kutii, wamekataa kutubu dhambi zao. Haleluya. Watu hawa
na wamekataa kutubu dhambi zao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo, hata kama amekuweka mlango mbele wazi mbele yako, ako na uwezo wa kufunga ule mlango. Haleluya. Kwa sababu ukiangalia katika hii nchi ya Yerusalemu, ni nchi ambayo ilikuwa imebarikiwa, ni nchi ambayo Mungu alikuwa amejivunia kama taifa lake. Lakini ni kwa sababu ya maasi ya watu wenye walikuwa katika ile nchi, Mungu akasema nitaweka vikwazo. Kuna mahali hawa watu hawatafika. Hata kama alikuwa amefungua milango, atayafunga tena. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Wanarekebishwa, hawarekebiki. Wanaambiwa na hawasikii. Wakiambiwa watubu, hawataki kutubu. Bwana asifiwe. Mungu ataweka kikwazo mbele yako ni kwa sababu ya kutotubu dhambi zako, ni kwa sababu ya kutokiri dhambi zako, ni kwa sababu ya kutotaka kusamaha mbele za Bwana na mbele za watu ambao unakosea, ambao wanakukosea. Haleluya. Utaishi katika mahali ya kuzunguka ni kwa sababu ya kutotubu. Bwana asifiwe sana. Mungu wa uzima atusaidie na atuelekeze ili tuweze kusikia. Biblia ukisoma hiyo Yeremia 6, ukisoma yote kuanzia moja, Biblia inasema ati wako na masikio lakini hawasikii. Wako na macho lakini hawaoni. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo ni nchi ya Yerusalemu. Lakini sisi tunasikia. Sisi tutatenda vile Mungu anataka ili tuweze kuasisi baraka zetu katika jina la Yesu. Haleluya. Kifunguo namba 2. Key number 2 in prayer and fasting. Bwana asifiwe sana. In prayer and fasting. In prayer and fasting, tukisoma katika kitabu cha Marko, tome katika kitabu cha Marko 9, Marko 9 na mstari wa 29, Biblia inasema ya kwamba ndipo alipowaguza macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu. Sorry, iliko Mathayo. Marko 9. Marko 9 na mstari wa 29. Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Wakati Biblia yenye mimi nilisoma inasema aina hii haiwezi kutoka ila katika kuomba na kufunga. Bwana asifiwe sana. Lakini hii inasema haiwezi kutoka katika kuomba. Haleluya. Nani Biblia yake inasema kuomba na kufunga? Bwana asifiwe. Kuomba na kufunga ni kifunguo kingine ambacho kinaafanya upitie katika mlango ulio wazi. Bwana asifiwe. Mlango uliowekwa mbele yako utaweza kuupitia kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Kwa sababu hawa watu walipoenda kutoa pepo, walijikuta ni kwa sababu hawaombi, wakajikuta ni kwa sababu hawafungi. Unakumbuka wakati walikuwa wanaenda na Yesu mlimani, walikuwa wanaenda kulala, na Yesu anawauliza, hamwezi omba hata lisali limoja? Bwana asifiwe. Walikuwa na udhaifu wa mwili. Kwa hivyo udhaifu huu wa mwili utafanya tunashindwa kuomba. Ukiingia kwa nisani umetoka kwa nyumba hujaomba, unaingia kwa nisani umechelewa, unainama hivi dakika 2 unasema umeomba. Bwana asifiwe. Hiyo si maombi ya kuasesi baraka yako. Hiyo sio maombi ya kufungua mlango wako. Bwana asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba ni maombi ambayo unajitolea. Maombi ambayo unaomba zaidi ya 1 hour. 1 hour kuendelea. Bwana asifiwe sana. Unaomba mpaka Mungu anasikia kweli huyu mtu ameomba. Na hii ndio vitu ambayo inatusaidia kufungua milango yetu ambayo Mungu aliweka wazi mbele zetu, lakini tukafanya aweke vikwazo. Ni kwa sababu tulikosa kusikia, tulikosa kufanya vile alivyotaka tufanye. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo kufunga na kuomba ni kifunguo kingine ambacho kitakusaidia kufungua milango yako. Haleluya. Kama unataka kumiliki baraka yako, kama unataka kipawa chako kifanye kazi katika nyumba ya Bwana, lazima ufunge na uombe. Bwana asifiwe. Kuna watu vipawa vyao havifanyi kazi kwa sababu viliwekewa vikwazo. Kwa sababu anataka atumie ujuzi ule yeye anajua. Anataka atumie knowledge yake. Na Mungu hataki ukitumia knowledge yako katika kazi yake. Anataka utumie kipawa yenye aliweka ndani yako. Na utaweza kukifanyisha aje kazi kwa sababu ya kuomba na kufunga. Haleluya. Kwa hivyo uchunge, Mungu asiwekee kazi yenye ameweka ndani yako kikwazo kwa sababu haufungi na hauombi. Haleluya. Sometimes huwa tunangoja maombi yenye mtumishi wa Mungu atatangaza. Bwana asifiwe sana. Na akitangaza tunaomba wiki hii, hiyo wiki lazima tufuate. Unataka ufuatwe. Bwana asifiwe. Uambiwe wewe uombe Monday, wewe uombe Tuesday, wewe uombe Thursday. Kwa nini wewe usijitoe useme, mimi kama Mkristo ambaye nimeitwa ni kwa sababu ya kazi ya Mungu, na kazi yenye aliweka ndani yangu akaiadhirisha, yeye anayekuja kuikamilisha, mimi nitasimama niweze kufanya hii kazi. Haleluya. Na tukifanya hivyo lazima tutaenda mbali. Bwana asifiwe sana. Lazima tutafunguka katika hii kazi. Tukiingia katika hii nyumba, unakuta hata hakuna mtu anakalia kiti. Wenye wanakalia kiti ni wale wageni. Bwana asifiwe. Sisi wote tunajishughulisha. Mwingine yako kwa mashini, mwingine yako huko, mwingine yako huko. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu vipawa zimeshawishiwa na Roho wa Mungu na zinafanya kazi ndani yetu. Lakini ukitaka iwekewe kikwazo, usifunge na usiombe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Mungu anaweka vikwazo mbele yako kwa sababu haufanyi vile yeye anataka. Hata kama amekuwekea mlango wazi, hata kama ameufungua, yeye kufunga. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu haufanyi vile anavyotaka. Haleluya. Na najua tutaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Kifunguo namba tatu. Kifunguo namba tatu. Separation. Separation. Haleluya. Separation ni kujitenga. Unajitenga na watu. Kuna watu wenye watafanya hautawahi fikia baraka yako katika maisha haya. Wewe ukiendelea, ukienda hatua moja, wanakurudisha nyuma. Ukisonga mbele, wanakuvuruta nyuma. Lazima uachane na hawa watu. Lazima ujitenge. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia katika Biblia, kuna watu walikuwa wanajitenga hata na familia zao. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia mtu kama Jacob. Jacob aliondoa watu wake wote, mabibi zake wote, hata ng'ombe na mbuzi zote aliondoa. Na wakati alibaki, hapo ndipo aliweza kumenyana na Mungu. Akapigana na Mungu usiku kucha. Bwana asifiwe. Mpaka akabadilishiwa jina, akaitwa Israeli. Ni kwa sababu gani? Alijitenga akapata nafasi ya kuweza kuongea na Mungu. Alijitenga akapata nafasi ya kusimama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanafaa wajitenge na marafiki. Kuna marafiki utajitenga nao kama unataka kupitia kwa mlango ulio wazi, kama unataka kufikia baraka zako, kama Mkristo, kama mtu aliyeitwa na jina la Mungu, itabidi ujitenge. Bwana asifiwe sana. Itabidi wachane na mambo kadhaa. Wachana na vitu zingine, hazisaidi. Kuna vitu ziko internet, hazisaidi. Jitenge na hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na wakati na Mungu. Separate yourself. Haleluya. Nataka tusome katika kitabu cha Genesis 13 ndio ujue watu wenye walijitenga vile Mungu alifanya na wao. Genesis 13 na mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Rutu, inua sasa macho yako ukatazame
kutoka hapa ulipo, upande wa kaskazini na ukusini na, na wa mashariki na magharibi. Maana nchi hii yote ulio nayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Haleluya. Biblia imesema Abrahamu alipojitenga na Rutu, Rutu alikuwa kama kikwazo katika maisha ya Abrahamu. Wakati huo hakuwa anaitwa Abrahamu, alikuwa anaitwa Abraham. Bwana asifiwe. Lakini wakati alijitenga na Rutu, wakati alijitenganisha na yeye, Biblia inasema ya kwamba alimwambia, wakati unajitenga na Roti, inua macho yako utazame. Bwana asifiwe sana. Wakati atajitenga. Kwa nini Mungu hakumwambia inua macho yako wakati Rutu alikuwa nyuma yake? Kwa sababu huyu mtu alikuwa kama kikwazo. Alikuwa ni mtoto wa binamu yake. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mtu alikuwa ni kama kikwazo kwa Abraham. Mungu akamwambia jitenge naye. Toka kando yake. Wakati utajitenga naye, Mungu hata kumwambia toka. Mungu hakumwambia enda. Biblia inasema wakati alijitenga na yeye. Haleluya. Kwa hivyo kuna watu Mungu hata kuambia ujitenge na wao, mpaka wewe ufanye uamuzi. Wewe mwenyewe uamue. Hawa watu sasa sitaki mambo yao, nimejitenga na wao ili niweze kufikia baraka zangu, ili niweze kuinua macho yangu nione kiwango cha baraka zangu. Haleluya. Wakati utajitenga na watu fulani, wakati utajitenga na vitu fulani, utajitenga hata na jamii yako, unaenda mlimani ni kwa sababu ya kumtafuta Bwana, hapo ndipo utakutana na baraka zako. Haleluya. Kujitenga, separation, achilia mambo, achilia vitu. Kuna vitu havisaidii katika maisha haya, umezishikilia, zinazuia baraka zako. Lakini Mungu anasema wakati utajitenga nazo, inua macho yako uone kiwango cha baraka zako. Kwa sababu Mungu alimwambia Abrahamu, wakati utajitenga na Roti, inua macho yako uone mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Hiyo nchi yote itakuwa urithi wako na watu wako. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu hatutapewa, kuna vitu hatutapokea, kuna milango hatutapitia kama hatutajitenga na vitu fulani. Haleluya. Kwa hivyo ni jukumu lako. Bwana asifiwe sana. Ni jukumu lako wewe mwenyewe kuamua ni vitu gani hizi ambazo zimenishikilia, ni mambo gani yananiletea uchungu. Hiyo uchungu ulio nayo ndani ya moyo wako achilia, ili Mungu aweze kukubariki. Bwana asifiwe. Mungu hapendi mioyo michungu. Mungu hafanyi kazi na moyo ambao unahuzunika, moyo wa kulalamika, moyo wa kughadhabika. Na ndiposa unasikia the book of John 14 anasema, Bwana asifiwe sana, don't be troubled in your heart. Moyo wako usihuzunike, kwa sababu mwanadamu akihuzunika ndani ya moyo, mwanadamu akiwa hana amani ndani ya moyo, hapo ndipo hawezangi kuenda mbele za Bwana. Hapo ndipo hawezangi kufikia Mungu. Bwana asifiwe. Hautaniambia umeudhika na umekasirika, alafu unapiga magoti unaenda mbele za Bwana kumuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapo ndipo alisema tunaenda katika msamaha. Lakini utaenda katika msamaha kama umesamehe aliyekuudhi, kama umesamehe aliyekukasirisha, kama umesameheana na umeachiliana, mumeachana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu naweza kuwa nimekosana na George. Bwana asifiwe sana. Tumekasirishana, tumeudhiana, lakini yeye hajui alinikasirisha, hajui ameniudhi. Lakini mimi nikimuona, ndani ya moyo wangu nasikia hapana, huyu mtu hakuna. Bwana asifiwe sana. Usiniambie nitaenda mbele za Bwana, nimwambie Mungu ninakuja mbele zako, nikitubu dhambi na makosa yangu, nisamehe ili unibariki. Haitawezekana. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unasikia akasema katika kitabu cha James, tubuni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Bwana asifiwe. George amenikasirisha, mimi nimekasirika, lakini yeye hajui kama nimekasirika. Nani anaumia? Si ni mimi.
yeye ako sawa, hata akiniona ako sawa, hata anafurahi tu. Yeye hajui kama mimi nimekasirika, lakini mimi nikimuona nasikia uchungu ingine yenye inaweza fanya hata akiniongelesha na mjibu vibaya. Bwana siku naelewa vile nasema. Bwana sifiwe sana. Hii inafaa mimi mwenyewe niende kwa George. Sitaenda kwa Mungu kwanza. Ninaenda kwa George. Namwambia hivi na hivi na hivi ulinifanyia. Mpaka aseme sorry. Hapo ndipo moyo wangu utapona. Bwana sifiwe. Nitapata access ya kuenda kwa Bwana ili nitubu na mimi dhambi za makasiriko. Haleluya. Nilikasirika, niliudhika. Hizo ndizo Mungu zinafanya. Mungu aweke vikwazo mbele yetu. Mungu atufungie milango hata kama alifungua. Bwana sifiwe sana. Wakati ulimpokea ukafanyika mwana, anasema alifungua mlango akauweka wazi mbele zako, lakini wewe unamfanya aufunge, anauweka vikwazo. Ni kwa sababu ya mambo unayoyafanya. Bwana sifiwe sana. Na ndiposa nimekuja kukuambia siku ya leo, wakati wowote unaposikia moyo wako hauna amani, usikimbie mbele za Mungu. Sikiliza kwanza, ni nini hii imefanya moyo wangu usiwe na amani? Ni nini hii inafanya ninaudhika? Bwana sifiwe sana. Ukipata hiyo hili ya kwanza wewe mwenyewe, enda kwa mwenye mumeudhiana na yeye, mumekosana na yeye, msameheane. Ukitoka hapo, enda mbele za Bwana, mwambie kusamehe na utapata access ya baraka zako. Haleluya. Bure hivyo tutaishi tukizunguka mahali pamoja. Kuna mahali, kuna kitu ambacho pengine Mungu amekupea. Kuna kazi yenye amekupea. Lakini sio kazi yenye anafanya, anataka uishi hapo ukifanya. Hiyo ni kazi ya muda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu anatubariki hatua kwa hatua. Glory to glory. Bwana asifiwe. Hata kutoa kwa hii yenye uko akurudishe nyuma, hata kutoa kwa hii yenye uko akupeleke mbele. Bwana sifiwe. Lakini usipofanya vile anataka, enda uishi ukizunguka kwa hiyo kazi, ama uache hiyo kazi urudi nyumbani. Haleluya. Wewe ndiwe uamuzi wako, wewe ndiye utaamua. Bwana sifiwe sana. Vile unataka maisha yako yaendelee, enda uishi hapo ukizunguka, enda urudi nyumbani, ama ukubaliane na Mungu uweze kusonga mbele. Bwana sifiwe sana. Kwa hivyo kuna vikwazo ambazo tunajiwekea ni kwa sababu ya kutofanya vile Mungu anataka. Bwana sifiwe sana. Kifungu namba 4. Key number 4. Impartation. Hallelujah. Impartation. Impartation ni kama, impartation ni kuipatiwa. Yaani kuna mtu anakuimpart kitu, anaweka kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na hii impartation inahusiana sana sana na watumishi wa Mungu. Impartation ni wakati unapoenda kwa mtumishi wa Mungu, anakuwekelea mkono, ananena baraka juu yako. Bwana asifiwe sana. That's what we call impartation. Kuimpartiwa, kuachiliwa, unaachiliwa baraka. Anawekelea mkono juu yako, anaachilia baraka. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kwa nini watu wengi hatubarikiwi? Kwa nini watu wengi, hata mchungaji akishindi akisema barikiwa, kwa nini hatubarikiwi? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kuzoea. Tulizoea watumishi wa Mungu. Tulizoea, hatuoni kama, yani hatuoni ni kama wanaweza fanya kitu itusaidie. Bwana asifiwe sana. Mafuta usio heshimu haiwezi ikakubariki. So you have to respect the servants of God. Bwana asifiwe sana. Hata kama utasikia mtumishi fulani ameshikwa huko amefanya kitu fulani, just keep quiet. Bwana asifiwe. Usichangie kwa sababu hukuwa umesikia tu. Si ndio? Si mambo inanenwa mingi hata ya uongo. Bwana asifiwe. Lakini wewe unaenda kuchangia. Hiyo kitu inafanya Mungu anaweka kikwazo katika baraka zako.
hatuheshimu watumishi wa Mungu, tumewazoea, tumejilinganisha na wao. Bwana asifiwe sana. Na kiposa unaona Mungu anaweka vikwazo katika maisha yetu, katika milango yenye amefungua mbele zetu. Hatupitii katika ile milango kwa sababu hatuwaheshimu watumishi wa Mungu. Tunaona tunatoshana. Bwana asifiwe sana. Atakuambia kitu, hauoni ni kama amesema, hata ikusumbui kwa sababu ni mtu tu kama wewe. Haleluya. Si mtu, ni mtu kama wewe, lakini ako na mafuta yenye inaweza kukurudisha chini, yenye inaweza kukurahani, yenye inaweza kukubariki. Bwana asifiwe sana. Usione ati ni mtu wa kawaida. Haleluya. Ni mtu wa kawaida katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho ako na impartation ya maisha yako, ila akubariki ama akulaani. Tumewazoea, hatujali. Bwana asifiwe sana. Na kipusa unaona maisha yetu haiendi vile tunataka. Tunakuja Jumapili, tunaombewa, tunarudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hujakubali ile mafuta, umeombewa, lakini ukitoka hapo nje uko na maneno yako. Yaani haikusumbui. Bwana asifiwe sana. Aliposa katika, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba don't appoint your finger to my anointed one. Haleluya. Usinyoshe kidole chako kwa wapakwa mafuta wangu. Wewe ambaye unanyosha kidole chako katika watumishi wa Mungu, Mungu anaweka kikwazo katika milango yako. Tee mikono akupe mafuta ukunywe na mdomo, haitakusaidia kwa sababu Mungu aliweka kikwazo mpaka siku yenye utarudi mbele za Bwana katika toba, umwambie Mungu, nimekuja kwa sababu ya hii na hii nilifanyia mtumishi wako, Mungu nisamehe, afungue mlango. Bwana asifiwe sana. Impartation, kuachilia baraka. Ako na nguvu ya kusema barikiwa na unabarikiwa. Ako na nguvu ya kusema laaniwe na unalaaniwa. Haleluya. Kwa hivyo tujichunge sana na watumishi wa Mungu. Usipende kuwa mtu wa kudhihaki. Hata ukiona kwa TV, usikuwe mtu wa kudhihaki watumishi wa Mungu. Kuna kijana mwingine tukua na tunaishi na yeye mahali, tukiweka tu nini channel yenye inaleta gospel, unasikia anasema, "Hey, huyu jamaa anakuaga mkali." Na hiyo jina nimejaribu kumurekebisha, imekataa kutoka ndani yake. Jamaa, huyu jamaa. Bwana asifiwe. Uniambie huyu mtu atakiishi akiombewa. Atabarikiwa. Hawezi akabarikiwa. Kwa sababu alizoea. Yeye anaona tu ni jamaa. Huyu mtu atakimwambia kitu, haiwezi msumbua. Haiwezi akaichukua kama ni kitu itamsaidia. Kwa sababu yeye anaona tu jamaa. Bwana asifiwe sana. Tujifunze kuheshimu watumishi wa Mungu. Wamewekwa pale ni kwa sababu yetu. Wako na impartation katika maisha yetu. Na usiniambie utatoka hapa uende mahali pengine kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Hata kile utafanya hapa, utoke hapa uende pengine, hautabarikiwa bado. Bwana asifiwe. Mpaka siku yenye utarudi, utoke na heshima. Mahali unaenda, uende na heshima. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo utaweza kuasesi baraka zako. Bwana asifiwe. Key number 5. Naenda haraka kwa sababu ya wakati. Key number 5. Confrontation. Confrontation. Uconfront. Bwana asifiwe. Kuface ama kuface. Confrontation ni sehemu ambayo inatubidi kama sisi wa Kristo, kuna mambo ambayo tunafaa tu faceiane nayo katika maisha haya. Bwana asifiwe sana. We face our enemies face to face. Hallelujah. The Bible says in the book of Ephesians 6 and verse 10, silaha zetu sio za mwili na damu, bali ni katika kupigana na maroho na nguvu za giza. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuna vitu ambazo unatafaa katika maisha haya ili milango yako ifunguke,
uiface life right, uiambie imetosha, imetosha, enough is enough. Umenisumbua muda mrefu, lakini sasa imetosha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tunaita confrontation, kufesiana na kitu. Mimi Jara kama sitaki mambo yako, nitakuja nikuambie sasa sitaki, umenichokesha. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo mambo ambayo tunafaa tufanye, to confront our enemies, tuambie adui zetu imetosha. Hata katika ulimwengu wa kiroho, ingia kwa nguvu za Mungu, kwa mamlaka na uwezo ambao umepewa. Ambie shetani imetosha, hautanisumbua tena. Nimeteseka ya kutosha, nimelia ya kutosha, maisha yangu yamekuwa ukiwa kwa muda mrefu, but now enough is enough. Bwana asifiwe sana. You have to face your enemy. You have to declare to them, enough is enough. Na ukifanya hivyo, ni kifunguo kingine cha kufungua milango yako. Kwa sababu adui naye hukuja, anakuzuia, anakufungia milango yako. Haleluya. Lazima tufesiane na adui zetu. Lazima tuambie adui zetu imetosha. Lazima tusimame kama Wakristo. By the way, tumeteseka ya kutosha. Ukiangalia maisha yako, mahali umetoka na mahali umefika, maybe mahali uko sahi sio penye ungekuwa. Bwana asifiwe sana. Ungekuwa mahali mbali, lakini kwa sababu adui amekuwa akikurudisha nyuma, adui amekuwa akikushika, adui amekuwa akikunenea, adui amekuwa akikuteza, mwambie imetosha katika jina la Yesu. Vitu zingine nafaa una decree na una declare in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Key number 6. Proclamation. Proclamation. Declare and decree. Bwana asifiwe sana. Ni nini huwa unatangazia maisha yako wakati unapoamka asubuhi? Ukiamka asubuhi unasema nini kuhusu maisha yako? Daudi alikuwa anaamka anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe sana. Anaamka anasema, leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nitafurahia na kushangilia ndani yake. Wakati unaamka, what did you declare? Una proclaim nini katika maisha yako? Bwana asifiwe nini? Bwana asifiwe sana. Unatangaza nini katika maisha yako? Haleluya. Unatangaza neno la Bwana katika maisha yako. Declare the word of God in your life. Every day of your life, declare the word of God. It has power. It has life. It is active. Sharper than two double-edged swords. Bwana asifiwe. Inafanya kazi katika maisha yetu. Wakati unaamka asubuhi, declare the word of God. Proclaim the word of God. Tangaza neno la Bwana. This is the day that the Lord has made. Bwana asifiwe sana. The joy of the Lord shall be my strength. Hallelujah. Na litafanyika katika maisha yako katika jina la Yesu. Mimi nimekuwa nikitangaza, nimekuwa nikisema, nikiamka asubuhi, hata kama nilisahau asubuhi, hiyo masaa ingine yenye imepaki mahali nitakumbukia, nina declare the word of God na ninaona ikifanya kazi katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na neno litaendelea kutupa uhai, litaendelea kutupa uzima katika jina la Yesu. Wakati unatangaza neno la Mungu katika maisha yako, wakati unasema sitakufa bali nitaishi kutangaza ukuu wa Bwana katika nchi ya waishio. Haleluya. Sitakufa bali nitaishi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Key number 7. Naenda haraka wenye wanaandika. Key number 7, giving. Haleluya. Giving. Giving inafungua milango kwa haraka sana, hata kuliko kitu kingine chochote kile. Giving.
inafungua financial breakthrough, success, prosperity, good life when you give. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kwa nini sisi hatufunguliwi milango? Kwa nini hatubarikiwi? Kwa sababu unapoingia katika mfuko wako uko na 5,050 kwa mfuko, lakini unataka utoe ile 50. Bwana asifiwe sana. Ukuje useme ni sadaka umemtolea Bwana. Alafu hiyo ingine unaambia watu wako, tunaenda swimming, tunaenda out. Bwana asifiwe. Mnakula zaidi hata ya 3,000 na ulitoa 50 kwa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hiyo haionyeshi kuwa achia full giver. Unapeana ni kwa sababu uko naye, lakini upeani kutoka kwa moyo. Unajua ile mshawishi wa moyo, unasema leo ninatoa 1,000. Roho anakushawishi na kuambia toa 1,000, lakini wewe kwa sababu una upingamizi unatoa 50. Hiyo inafanya Mungu anaweka kikwazo mbele ya malango yako. Malango ambayo amefungua anaweka kikwazo. Bwana asifiwe sana. Ukumbuke tukianzia tulisema ya kwamba Mungu alituweka aliweka wazi milango yetu. Alifungua milango yetu. Tayari iko wazi. Lakini sisi ndio tunafanya aweke vikwazo. Anaweka vikwazo ni kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya. Hatufanyi jinsi anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Luka kwa haraka sana. Luka 6 na mstari wa 38. Luka 6 na mstari wa 38, Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa nacho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wapeni watu nanyi mtapewa, kipimo cha kuzidiliwa, kusukasukwa na kumwagika. Bwana asifiwe sana. Kwa nini sisi hazimwagiki na tunatoa sadaka? Kwa nini hazimwagiki na tunapea watu? Kwa sababu tunapea ni kwa sababu tuko nazo. Mimi niko nayo, kwa hivyo nitapea mtu juu niko nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini sipeani kwa sababu moyo wangu unapenda. Sipeani kwa sababu ninataka kupeana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati unapeana ama wakati unatoa katika nyumba ya Bwana, fikiria sana kile unachokifanya, kwa sababu hii itafanya marango yako ya financial breakthrough yafunguke, yafungike. Bwana asifiwe sana. Kazi ulikuwa unadhamini, kazi ilikuwa inakuletea mapato, kitu ulikuwa unafanya unapata pesa, Mungu anaweka kikwazo kwa sababu wewe unapeana kwa sababu uko nazo. Haleluya. Haupeani kwa sababu moyo wako unataka. Na chochote Biblia inasema ya kwamba kipimo kile unachopimia watu nacho, hicho ndicho utapimiwa nacho. Ukilete 50, mbingu inaachilia 50. Bwana asifiwe. Ukilete 20, mbingu inaachilia 20. Ni Mungu anasema kipimo unachopima nacho, hicho ndicho utakachopimiwa nacho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo chochote unafanya, jua, jihoji kwa moyo wako. Uliza moyo wako, ni nini ninachokifanya? Ninafanya kwa sababu niko nacho ama ninafanya kwa sababu moyo wangu unataka? Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ukifanya kwa sababu uko nacho, Mungu ataweka kikwazo. Lakini ukifanya kwa sababu moyo wako umetaka kufanya hiyo kitu, cheerful giver. You give from deep your heart. Bwana asifiwe sana. Unapeana kutoka kilindini cha moyo wako. Hata mwenye unapea hata kuwa na kikwazo.
vikwazo. Unajua kuna vitu vingine tunapeaga watu. Hata unapea mtu, hata pengine hiyo pesa unampea, inaenda inapotea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulimpea haukutaka, ni kwa sababu ulikuwa naye. Tujifunze kutoa, ni kwa sababu moyo unataka. Tufanyie Mungu kazi kwa moyo. Whatever we do, whatever sacrifice we do. Bwana asifiwe sana. Katika nyumba ya Mungu, katika maisha yetu, katika jamii zetu, chochote tunachokifanya, tukifanye kwa moyo. Bwana asifiwe. Si kwa sababu tunataka, ama ni kwa sababu tuko nazo. Wacha vitoke ndani ya mioyo yetu, na tutazidi kufunguliwa milango, na tutazidi kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ya mwisho anapomalizia, spiritual gifts and anointing, ministry and serving God. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Spiritual gifts and anointing, ukiunganisha na ministry and serving God. Hivi ni vifunguo ambavyo vinakufungulia milango katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Spiritual gift, gift zenye Mungu ameweka ndani yako. Mimi nikiangalia watu, naona watu wenye wako na vipawa. Uko na kipawa, lakini umekikalia. Hutaki kifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Unataka usukumwe. Usukumwe. Na unasukumwa na hausukumiki. Na hao ndio ambao umesikia Mungu akisema katika Yeremia. Wako na masikio lakini hawasikii. Wako na macho lakini hawaoni. Bwana asifiwe sana. Hata kama mtumishi wa Mungu anajaribu, amkie hiyo kipawa yenye umeka. Yeye anajaribu kwa njia yote ile. Anakujaribu amkie hiyo kipawa, lakini wewe bado hautaki. Umekikalia. Bwana asifiwe sana. Tulisoma pale mwanzo Biblia ikasema, ninayajua matendo yako. What you do, God knows. Bwana asifiwe sana. Haya mambo ambayo unayafanya, Mungu anajua. Ni nini unafanya katika kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako? Unakifanya kwa sababu unafanyia mtu, ama unakifanya kwa sababu unafanyia Mungu? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wengine wanafanya ni kwa sababu wanafanyia mtu. Haleluya. Unaona ukikuja hapa katika kuimba, unaimbia mtu. Hakuna mtu unaimbia. Unaimbia Mungu. Na hiyo ndio vitu inafanya vikwazo vinawekwa mbele yetu. Milango yenye Mungu alifungua, anaifunga. Kwa sababu kazi zetu tunazifanya, hatuzifanyi kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Tunazifanya kwa kulazimisho. Haleluya. Mchungaji akikuambia, leo utakuwa ukifanya hivi, ni kipawa ameona ndani yako. Roho wa Mungu amemuelekeza, akaona kipawa ndani yako. Anataka kianze kiamke, kianze kufanya kazi. Lakini wewe unafanya Jumapili hii. Jumapili hiyo ingine utakuja kanisa. Hiyo ingine ukikuja utakaa pale nyuma. Bwana asifiwe. Unataka ufuate, unataka usukumu. Haleluya. Kwa sababu wewe unafikiria unafanyia mtu. Haufanyii mtu, unafanya ni kwa sababu ya Mungu. Bwana asifiwe. Itakuwekea kikwazo katika maisha yako. Itakufungia milango ambayo Mungu amefungua mbele zako. Lakini ukifanya kazi ya Bwana kwa moyo wa kujitoa, kwa kutokulazimisha. Bwana asifiwe sana. Kwa kutokufuatwa. Haleluya. Ukue mtu wa kuaminika. Ukue mtu wako na uaminifu. Unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Unafanya kazi ya Mungu kwa kuaminika. Hata kama mchungaji hayuko, anajua kuna watu ameacha katika nyumba. Lakini kama utaamuliwa leo, Sunday hiyo ingine hautakuja. Sunday hiyo ingine ukikuja ukae pale nyuma, unafikiri mchungaji ataaminia kazi? Hataaminia. Bwana asifiwe. Na asipoaminia, hata Mungu hata kuamini. Kwa sababu gani? Mungu anataka kazi inayofanywa kwa uaminifu. Haleluya. Acha tusome ya mwisho tunapomalizia katika jina la Yesu. Mathayo 25. Ndio tusikie vile uaminifu unafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Mathayo 25 mstari wa 21.
Huyu ni mtu ama mkubwa mmoja aliyekuwa na watumishi na akawapea vipawa. Mmoja akapewa vipawa tano, mwingine akapewa mbili, mwingine akapewa moja. Bwana asifiwe sana. Ni hadithi ambayo tunaijua. Unajua mwenye alipewa tano vile alifanya? Alifanya kazi kwa uaminifu, akaongeza ingine tano, akawekea mkubwa wake. Bwana asifiwe. Mwenye alipewa mbili akaifanyia kazi, akawekea mkubwa wake. Lakini mwenye alipewa moja. Haleluya. Ndio uelewe kile ninataka kusema. Mwenye alipewa moja, kwa sababu yeye aliona anafanyia mtu, atafanya ni kwa sababu ya mtu. Wakati alikuja alimwambia, ninajua ya kwamba wewe unavuna kwenye ujapanda. Bwana asifiwe sana. Imagine Mungu ameweka kipawa ndani yako, alafu anakuja kuangalia kazi yenye umefanyia hiyo kipawa. Unaanza kumwambia, wewe Mungu ninajua wewe unatakanga tu kufanyiwa kazi, unataka kuvuna kwenye ujapanda. Hata kama wewe ndiye mdosi, utafanya nini? Tutakasirika. Sikia vile anawaambia. 25 and verse 21 inasema, Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule alipokea talanta mbili, akasema, Bwana, ulikuwa kwangu talanta mbili. Tazama, talanta nyingine mbili nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa nikaenda nikaficha talanta yangu katika ardhi. Bwana asifiwe sana. Hao ni watu wenye wanataka kusukumwa katika kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu wanafikiri wanafanyia mtu kazi. Hawataki kufanya kazi wakimfanyia Mungu. Sikia vile huyu mtumwa alikuwa anawaambia, wewe ni mtu mwema, mtu mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa kidogo. Mungu amekupea talanta moja. Anataka hiyo talanta moja amekupea izae zingine. Lakini wewe badala ya kuzalisha, unaikalia, unaikanyangia mpaka siku atakuja anaweka vikwazo mbele zako. Haleluya. Milango amefungua mbele zako, lakini anaifungia kwa sababu umekataa kufanyisha kipawa chako kazi. Lazima vipawa vifanye kazi ili milango yetu iendelee kufunguka. Haleluya. Uko na kipawa cha uimbaji, inuka, wacha kukaa chini. Uko na kipawa cha ashari, inuka, wacha kukaa chini. Bwana asifiwe sana. Saa ingine hata hii nyumba hatuna ashas, inakaanga tu hivyo. Hata mgeni akija anasimamanga huko nje, lakini na vipawa viko ndani, lakini tunadhikalia. Lazima ufesiane na hiyo roho, ufesiane na hiyo enemy ya uoga, kwa sababu wengi ni uoga inafanya tukalie vipawa vyetu. Bwana asifiwe sana. Jitenganishe na uoga, achilie uoga ili uweze kufanyia Mungu kazi. Na tukifanya hivyo, milango yetu itafunguliwa na baraka zetu tutazifikia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lazima tutabarikiwe kwa nguvu katika jina la Yesu, kwa sababu sisi tuko na masikio na tunasikia, tuna macho na tunaona. Lazima tutafunika aibu ya kanisa kwa njia yoyote ile katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninamalizia, nataka tuombe, ni kwa ajili ya neno katika jina la Yesu. Haleluya. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tuwakutukuza, tuwakuinua, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Utukuzwe na ubarikiwe milele yote katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya neno lako
ambalo umeliweka ndani yangu Bwana kama ujumbe ni kwa ajili ya watu wako. Nami nikaliachilia Bwana kama chombo ambacho umekitumia Jehova. Ninakushukuru na ninasema ni asante. Pokea sifa, utukufu na heshima ni zako. Asante ni kwa sababu hili neno Bwana litaendelea kubadilisha maisha yetu. Baba, hili neno tutalifanyia kazi. Hili neno Bwana litatusaidia na ili tukaweze hata kufungua milango yetu. Baba, tutaweza kusimama katika nafasi zetu. Hili milango yetu ikaweze kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Milango yote ambayo umefunga, yale ambayo umeweka vikwazo mbele yetu, ni kwa sababu hatufanyi jinsi unavyotaka. Baba, tunakuja mbele zako adhuhuri ya leo tukiomba Baba utusaidie kwa neema ya utakazo Bwana, ili Baba tuweze kusimama mbele zako na kukubali kama chani pako, ili milango yetu Bwana iweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu, milango yote ambayo imefungwa na adui ni kwa sababu ya kututesa, ni kwa sababu ya kuangamisha maisha yetu, ni kwa sababu ya kutufanya tuishi katika utumwa, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema na huruma, ninaomba katika jina la Yesu, achilia neema Bwana, neema ya kukabiliana na adui, neema ya kupigana na adui, ili tuweze kurejesha Bwana na kufungua milango yetu ambayo adui amefunga katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu wewe ni Mungu, twakuinua na twakubariki, ni kwa sababu hakuna kama wewe, utukuzwe milele yote, uabudiwe na uinuliwe, na ni katika jina la Yesu aliyepona na mkombozi wetu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Amen. Thank you. Hallelujah. Jesus at the center of it all.